Na mtazamaji, ndio taarifa ambayo tunazidi kuifuatilia kwa kina. Mengi ya kijiri takupakulia papa hapa katika meza yetu ya NTV ya Dhuhuri. Tukisonga mbele, ni kwamba huku mgomo wa walimu ukiendelea kutiwa makali katika sehemu mbalimbali nchini, katika kaunti ya Garissa, muungano wa walimu wa elimu ya baada ya msingi KUPPET sasa wanaitaka serikali kuzingatia kuwalipa posho maalum ya pesa kutokana na kufanya kazi katika maeneo yenye ukosefu wa usalama. Na mtazamaji, wakiongozwa na katibu mtendaji Melchizedek, akiangazia tu kuwasilisha malalamishi hayo, wakidai kuwa kwa miaka mitano iliyopita angalau walimu 32 kutoka mkoa wa Kaskazini Mashariki wamepoteza maisha yao kwa kuuawa na kundi la kigaidi la Al-Shabaab. Anasema kuwa washauri wa matibabu wamewekwa katika sehemu mbalimbali, hivyo kutowafikia wakati wanahitaji msaada wa dharura. Experts in Garissa is not there. Walimu wanahangaika sana. Mwalimu mshahara haujafika, kama saa hii TSC haijalipa. Insecurity huku inatusumbua zaidi. Na tunataka serikali to consider giving us a security allowance.